kupanga mipango, tuone ni namna gani tunaweza kurescue changamoto wanazopitia hawa wakulima ambao wamekuwa miaka yote kahawa ni kipato chao, ni uchumi wao wa muda mrefu. Kahawa kwao ndio dhahabu, kahawa kwao ndio diamond. Leo tunapoongea uchumi wa mkoa wa Kagera, uchumi wa wilaya za Karagwe na Kyerwa umeanguka kabisa. Kipato kidogo walichokuwa wanakipata kusomesha watoto, kujenga, kutunza familia zao, kujenga nyumba, kiliparaganyika. Soko la kahawa lilianguka. Lakini kama haitoshi, serikali ikaanza kununua kahawa kupitia vyama vya ushirika KNCU. Changamoto ndio ilianzia. Kabla ya hapo tulikuwa na wafanyabiashara, kwa maana ya makampuni yananunua kahawa. Tumeona mikoa tofauti tofauti. Tukiangalia korosho, makampuni yananunua korosho. Tukiangalia pamba, makampuni yananunua pamba. Tukiangalia mazao mengine, alizeti, makampuni yananunua alizeti. Lakini kija katika mkoa wa Kagera, mnaambiwa makampuni yasinunue na badala yake ni vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vinatupa bei gani? Msimu uliopita, kilo moja ya kahawa inanunuliwa kwa shilingi 1,100. Mkulima ambaye alitarajia kujikwamua analea kahawa kwa miezi sita anakuja kupewa shilingi 1,100. Watu wamerudi kwenye umaskini, maisha yamekuwa magumu, na takwimu ziko wazi. Takwimu za mkoa wa Kagera miaka yote inaelekea kwamba ni mkoa unaozidi kurudi nyuma. Zinataja wilaya kama Ngara, zinaonekana ni kati ya wilaya tano za mwisho. Tatizo ni nini? Watu wanalima, ardhi ina rutuba, tuna msimu wa kutosha, lakini mazao yetu yakifikia kuuzwa, serikali inasema msiuze, kuna bei elekezi, kuna shilingi 1,100. Tatizo ni nini? Kama korosho zinaweza kuruhusiwa makampuni kununua, ni kwa nini kahawa zisiruhusiwe? Mwaka uliopita 2017-18 kahawa ilienda mpaka kilo moja kwa shilingi 2,000. Tunapoongea leo 2018-19 kahawa ni shilingi 1,100 kama nilivyokusha kusema. Changamoto imekuwa nini? Ni kwa nini serikali haijawasaidia wakulima hawa? Tulisikia tamko la Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vya habari kwamba kahawa isinunuliwe chini ya shilingi 1,400. Lakini nakwambia Mheshimiwa Waziri, hakuna mkulima aliyeweza kuuza kilo kwa shilingi 1,400. Tatizo ni nini? Tunaambiwa kuna tozo. Ni tozo gani sisi hatuzifahamu? Na kwa nini tuumizwe wakulima? Kama uchumi wetu, uti wa mgongo wa wakulima wa mkoa wa Kagera ni kahawa, kwa nini zao hili likianguka, serikali haiwazi namna ya kuwapa ruzuku? Kuna tangazo la serikali, nimelinukuu hapa, ambayo ilionyesha kwamba wangepewa ruzuku ya shilingi 100 kwa mwaka huu, kwa mwaka uliopita, kwa kila kilo iliyouzwa. Lakini ninapoongea hapa, hakuna hata mkulima mmoja aliyewahi kupewa ruzuku hata ya senti kwenye kahawa alizouza. Ni kwa nini tunafanyiwa haa wakulima sisi wa mkoa wa Kagera? Ni kwa nini watu wanakatishwa tamaa? Ni kwa nini mnaamua kuturudisha kwenye maskini wakati Mungu ametupa ardhi, Mungu ametupa rutuba, Mungu ametuwezesha? Ni kwa nini? Nataka nipewe majibu. Ni mpango gani uliopo? Lakini ukivuka kwetu ukisema Mrongo, ukivuka Mrongo ni kama ni mpaka wa kilomita kama 2. Ukitoka upande wa Tanzania ukaingia upande wa Uganda, nimequote price hata ya leo. Kilo ya kahawa ninapoongea inanunuliwa kwa zaidi ya shilingi 3,000. Lakini upande wa Tanzania ambao ni just kilomita 1-2 inanunuliwa 1,100. Tatizo ni nini? Na sisi wakulima tunasema minada imekuwa inaendeshwa Kilimanjaro, ndio kuna minada ya kahawa ambayo inapelekwa kwenye soko la dunia. Ni kwa nini hiyo minada haifanyiki kwetu ambako sisi tunazalisha sana kahawa? Ni kwa nini wakulima mkoa wa Kagera wanaonekana ni kama second class? Ni kwa nini wakulima mkoa wa Kagera hawawezi kuonyeshwa thamani ya biashara ya zao lao la kilimo ambao wamelitegemea muda wote? Nitataka serikali iingilie. Na nimegoogle nikaona hata prices za dunia. Nikaona kwamba iko around, mfano kama Arabica coffee ni $2.85 ambayo ni equivalent na shilingi 4,835. Ukija Robusta inakuja kama 1.75 ambayo inaweza kuja mpaka shilingi 3,000. Lakini sisi kwetu soko halipandi, na tujui hiyo KDCU inashindanishwa na nani.
ukitaka kuleta monopoli kwenye soko, ujue utawaumiza wale wakulima. Unapoamua KDCU tu ndo anaamua kununua zao la kahawa, unaua kabisa soko, yeye atakachoamua. Tena kinachosikitisha, mheshimiwa mwenyekiti, hao wakulima hizo fedha wanalipwa kwenye account, wanalipwa kwenye account benki, wanakopesha chama, wanasubiri wiki nzima wao wakishakusanya fedha watumie kwenye message waende wakachukue fedha. It is not fair. Haiwezekani. Sisi watu wa mkoa wa Kagera hatutaki. Hili ni zao letu, tunataka litukomboe. Kama hii haitoshi, kilimo, nimepitia budget ya kilimo katika miaka mitatu consecutively, nikaona ambavyo kilimo kimeenda kinashuka. Lakini na ukiangalia mchango wa kilimo katika pato la taifa unaona ni mdogo sana. Inaonyeshwa hapa kwenye taarifa ukurasa wa 5 kwamba mwaka 2016-17 kilimo kilichangia asilimia 7.6, kimekuwa kwa asilimia 7.6, kimekuja mwaka uliofuata 5.6, uliofuata 5.3. kama tuwekezi fedha ya kutosha kwenye sekta inayowaajiri watu wengi, maana yake we are likely kuwa star. Ni sawa, tunaweza kuona tunafanya miradi mikubwa, lakini miradi hiyo mikubwa kama igusi watu wengi ni kupoteza muda. Wananchi wameendelea kuwa maskini. Ninaingia kwenye hoja yangu ya mwisho. Ninaombeni mipango mnaenda kupanga iguse watu wengi na sio watu wachache. Pangeni mipango inayotekelezeka. Acheni kubasti budget wakati budget haitekelezeki. Lafri kwa miaka mitatu, budget ukifanya estimate imetekelezwa kwa 36% tu. 36% tu kwa miaka mitatu ya budget ya maendeleo. Sasa ninarudi kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali ya mtaa. Ninataka kuambia hivi. Tunachokitengeneza leo kwa kuona vyama vya upinzani katika nchi ni second class citizen. Tunapotaka kuona kwamba kuna watu ni wazalendo wakiwa kwenye chama tawala, basi wao ni wazalendo, lakini sisi wengine sio wazalendo. Maneno kama kuunda jukwaa la wazalendo, walimu wazalendo, tunataka kutengeneza kinachotokea South Africa. Tunataka kutani this country into a xenophobic country. South Africa unaona wanauana leo, walianza kidogo kidogo kwamba huyu ni mkaburu, sawa, alikuwa na rangi yake, lakini leo unawaona ama wao weusi wanaanza kuuana wao kwa wenyewe. Na sisi tunakotaka kwenda, mtu ukionekana unajiassociate na vyama vya upinzani, kama ni kazi utapoteza, kama ni promotion utakosa, kama ni kuhamishwa utahamishwa. Tunachokitengeneza ni nini? Tunataka kuburn down hii nchi kwa sababu ya madaraka. Na ninataka kuambia hakuna hali ya kudumu. There is no situation which is permanent. Unaweza kujiona leo wewe uko viti vya juu, lakini kesho utakutana bench. Tuna mifano ya kudumu. Tuna mifano halisia. Kuna watu walikuwa mawaziri wakuu katika nchi hii. Leo tuko nao tunalalamika. Msijione leo mmekalia viti vya kudumu mkadhani mtadumu kuwa hivyo. Tusiangalie maslahi ya tumbo letu katika gharama ya nchi yetu. No please. Tuangalie ni namna gani tunaweza kuwaunganisha Watanzania. Tuangalie namna gani siasa zinaweza kutusaidia kuipeleka nchi yetu mbele. Tupishane kwa hoja, tusipishane kwa vyama vyetu. Tupishane kwa miono, tusipishane kwa maslahi. Mimi ninachokiona hapa ni maslahi. Nani atabaki kwenye nafasi gani? Nani atabaki azidi kuwa katika nafasi fulani na aonekane zaidi? Hayo mambo yatujengi na hayo mambo hayataisaidia nchi. We can turn this country into pieces kama tukobadilika. Ninataka niwaambie wanasiasa wenzangu, tunaweza tukaamua. Tunaweza tukaamua ni aina gani ya nchi tunataka kutekeleza. Aliyoiacha Mwalimu Nyerere, ambayo tunaonana sisi wote ni ndugu, sisi wote ni marafiki, au nchi mpya ambayo South Africa leo wanalia, au nchi mpya ambayo Rwanda imewakosti. Mwenyekiti, nimalizia kwa kusema mipango sio tatizo, mipango ni matumizi. Tutakuja hapa, tutaongea, tutapewa posho, tutarudi majimboni. Lakini tukirudi, budget imetekelezwa kwa 20%. Budget imetekelezwa kwa 4%. Nitoe mifano tena halisi kabisa kama muda utaniruhusu. Katika mwaka wa fedha wa 2016-17, Wizara ya Kilimo katika fungu la maendeleo ilitengewa bilioni 100. Ni bilioni 2 tu ziliweza kutolewa. Imagine tumekaa bunge zima hapa tunajadili, budget imeenda kwa 2%.